Thank you.
Thank you.
haji, majuweli ya haji, samahani, Baba Abdurrahim, hatamani ya bisri, joko kituna kanuna pasta, ya tamani ya juweli ya haji, Suleiman Medwana, Isa, Isaina, Juwa Mohamed, Bakar Ali Bamba, Iman Mohamed. Patina duwaza, owabikao, wakituza ya harusi. Wali Mama Abdurrahim kwa mtamuni natamani ya diski ya basalimu ya itamani ya nata mwahaye juweli ya haji katima anemuma haye sula Mohamed Bana Isam, Isaina Juma Mohamed ikawe makazi haye ya hamweti ya mawiyot Bakar Ali Mamba Indani Mohamed ikawe nge haruma enti ya kumo habie ya 5,000 francs woi maria Mohamed Bana ewa ya diski ni rengwa ni asiata mzale ulilo hiyo maksele ya renga diski ni etamanye emanamisha wabala harusi ani woi ya miwa minu jifu wawo woi kasaria airenga ya etamanye juweli ya haji airenga ya etamanye fatihi ya haji batilodi waza hibi na bana harusi habie ya biero Wacha uirengwa wali madam Mohamed Mijay ani wali janeti wa mjiniusi hiyo arenga tiski ya bana hii ya tamaniye kaisaria nando wandu watukuze shulinu hapile ya sentmi Irengwa wacha wali hairata Mijay arenga tiski ya tamaniye juweli ya haji fatihi ya haji watinodu waza embuma haye asadi Yusuf hapile ya sentmi Zawana mapesa, ewa hiyo, wali hafsa tamudini uenjiwa Marseille, France. Harangia tiski unikatu taamuru janda ni wami, mama huria. Hata haya tamanie mama huria, nana papa huria, pamada haji Paris, France. Pada tumi mmedi Paris, nana mbruma haya sartana Hassan, uenjiwa Marseille, Ismaila Mudini, Nisu, Ruwaida, Ibrahim Hassani, Marseille, na u... Nawata Ibrahim Hassan Nofali Ibrahim Hassan Uyashi wa Marseille